Sisi boye. Serengeti safi. Ugu moye. Mwisha mwenyekiti na kushukuru kwa nafasi pamoja kamati ya siasa. Wazee wetu mlioko hapa, viongozi wa madhehebu mbalimbali mliopo, pamoja na waheshima sana waliogombea kura za maoni katika ubunge jimbo la Serengeti, pamoja na waheshimiwa wa madiwani wa kata hizi saba za Mugumu, kwa kweli inapendeza. Mugumu kwa kweli leo imeng'ara. Hapo vipi? Safi eh? Ndugu zangu, kwa heshima kubwa kabisa, naombeni naombeni sana. Kuonja sumu, Serengeti imeonja sumu, uongo kweli? Miaka mitano imekuwa tano bila. Maendeleo tunaangalia kwenye TV katika maeneo mengine nchi yetu. Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri na inatisha ya viwango au? Si ndio ndugu zangu? Kwa naombeni sana sumu hii ambayo tumeonja tusirudie tena wana Serengeti. Kesho tutumie haki yetu ya katiba kama ibara ilivyo. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara 21 na 22 kwamba una haki ya kuchagua ama kuchaguliwa. Naombeni sana. Kesho tutimize haki yetu ya katiba bila wasiwasi, bila uoga. Hao upande wa pili ndugu zangu wamechemka. Hata mikutano unaona hawajafanya katika jimbo letu la Serengeti. Kwa sababu gani? Wameshadhihirisha kwamba Rais Magufuli. Kwa sababu Rais Magufuli na ataunda serikali, serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio yenye pesa. Msichague mbunge ambaye anakuwa ni mbunge wa kulalamika. Sasa wananchi tulalamike, si ndio? Kwa kutetea hoja ambazo madiwani anapeleka pamoja na wabunge. Alafu na rais anagombea na analalamika. Kwanza ameanza kufunga virago kurudi zake kule alikokimbilia Ubelgiji. Sasa namchaguaje mtu ambaye kura yako itaungua? Chagua kura ya Magufuli. Kazi yake haina wasiwasi, sina sababu ya kuelezea kwa sababu wote si mashariki. Watoto wetu zaidi ya milioni moja walikuwa nakaa nyumbani sababu ya hali halisi ya uwezo wa wazazi ama walezi. Leo hii idadi ya wanafunzi mashule imeongezeka toka milioni moja mpaka milioni mbili. Kazi ya Magufuli hiyo. Magufuli safi. Safi. Magufuli oye. Oye. Wangapi watampa kura Magufuli? Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Niko hapa mimi hasa kuomba kura za CCM. Wangapi watampa kura Dr. Amsabi? Kwa pamoja na vyama vingine ambao umehudhuria hapa, wale ambao walikuwa nadanganywa danganywa na yule binti asiye ajita Musbati. Musbati kapa ng'ombe ngapi nye? Kapa ng'ombe ngapi? Sawa eh? Sasa si alikuwa katika bunge lililopita, bunge la 11, si ndio? Na mwenzetu yeye alikuwa mjanja, akawahi kurudi Dioba. Alichokikuta huko akaanza kukumbatia jiko la mkaa, akaongoa karudi haraka nyumbani, tukampokea, si ndio? Hata wazee wa madhehebu wanasema kwamba mtoto mpotevu akirudi nyumbani unachinja ng'ombe mnasherekea. Tulisherekea Dioba leo hayuko hapa, hajatoa shuhuda, lakini tarehe 6 siku tunazindua pale katika uwanja wa Right to Play alitoa ushuhuda kwamba kwa nini aliamua kurudi. Maendeleo ndugu zangu hayaji hivi hivi. Tusichague mbunge ambaye wakati wa kupitia bajeti anafunga plasta ama anatoka nje ya ukumbi wa bunge. Sasa anamchagua kazi gani? Lengo la kuchagua mbunge manake ni daraja kati ya mamlaka ya serikali pamoja na wananchi. Sasa kama anatoka nje ya bunge manake hajatuwakilisha, alafu huyo ndo akachaguliwe? Ndugu zangu, tumeshuhudia katika miaka mitano tano bila hajatusaidia chochote. Na katika historia ya wilaya yetu ya Serengeti, jimbo letu hatujawahi kuwa na wabunge wawili kwa wakati mmoja, si ndio? Wabunge wawili wa Chadema, kitu gani ambacho wamesaidia wilaya yetu? Sema imekuwa tano bila. DJ, ni wachawi. Bunge una jambo lako eh? Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu tuchague Chama cha Mapinduzi. Ili kusudi maendeleo haya ambayo tunahitaji. DJ angalia kutuhujumu, sawa eh? Tunataka tupige hapa mjini, umeelewa? Tunataka tupige mwenye mbwa, tupige na mbwa, tupige na wakuja, hata kutuchanganya. Karibu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya hali ya muda, nimeomba sana ndugu yangu Amsabi, naomba usimame hapo ulipo nikuombee kura.
Kaka! Amsabi oye! Amsabi safi! Mepita kona zote na mwambia kura. Kuanzia magharibi mwa jimbo letu mpaka mashariki mwa jimbo letu na hapa katika mji wa Mgumu. Kazi tuliyoifanya huko ndugu zangu, wenzetu kesho wanangojea kuweka tiki katika Chama cha Mapinduzi. Na ukienda katika karatasi ya kupiga kura ni namba moja kwenye uraisi, katika ubunge pamoja na kwenye udiwani. Ni nambari? Nambari 1 kama ilivyo system nambari 1. Kwa wale ambao walikuwa nadhani kwamba na siku ile niwaambia tarehe 6 mwezi uliopita kwamba Dr. Kibu amenuna, kwa hiyo Ngorema imenuna na jimbo limenuna. Sio kweli. Sijawahi kununa, sijanuna na wala sitanuna. Tunaombeni sana tutetee Chama cha Mapinduzi. Na wananchi wote, maendeleo haya hayana itikadi. Hayana uchama, hayana ukanda, hayana ukabila. Tunaomba sana tuchague Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maendeleo. Huyu ambaye ametumwa kuja kueneza sera za kuoana jinsia moja arudi nazo huko kwa Ubelgiji alikokuwa. Sisi kama kuoa zinajulikana, madhehebu yanaelekeza hivyo, jamii zetu zinajua hivyo, lakini sio mwanaume aoe mwanaume. Sisi kama naeleka. Maneno mengine magumu kutamka kwa sababu ya hali ya muda, siwezi kutamka sana, si ndio? Sasa wengine Waswahili huko wanasema wasenge. Hivi nchi hii hiyo ya wasenge. Hizo ndizo sera ambazo walikuwa namfunda kule Ubelgiji kaja nazo. Ameolewa kule. Kwa naombeni sana ndugu zangu, sera hizo na huyo Musubati naye kadondoshewa hayo. Mwambie arudi hapa nyumbani kwenye Chama cha Mapinduzi. Salamu zake zifikie. Madiwani safi. Safi. Madiwani oye. Yeye mwenyewe ameshuhudia hapa baraza la halmashauri lipokwenda Chadema, sikuwa napigana kila siku. Asipotoka na kidonda basi anatoka ameumia jinsi anavyojua mwenyewe. Kupigana ngumi, kuchomana kalamu na vinginevyo. Kwa naombeni sana tuchague madiwani wa Chama cha Mapinduzi waweze kumsaidia mbunge ambaye Amsabi anangojewa kuapishwa tu. Kushinda ameshashinda. Taarifa ambayo mpaka jana jioni kwa tunapiga tathmini katika jimbo la Serengeti atashinda zaidi ya 85%. Sasa hapo unangojea nini ndugu zangu? Nyinyi wa vyama vingine, wananchi wale wasio na vyama, njoni haraka mpigie Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maendeleo. Mwenyekiti, naomba nishie hapo kwa sababu najua tuko nyuma wakati. Nashukuru sana. Magufuli safi. Safi. Amsabi oye. Oye. Madiwani safi. Safi. Ushindi oye. Asante, nashukuru sana.